paralira, paralira, paralira. Ukisikia hiyo design, unajua mbiu ya mgambo ishalia. Na ikishalia inamaanisha hifadhi ya tesa tesa sako ishatoka rete. Jo ikashona hiyo design amusement zishaiva. Hasa hapa wino liki liki wino chati chati kumtaratara amusement ndio inajipa. After tumesepa jana kama kawaida, kadere myself ni most truest ama agedorize favorite boy. It's a design ndio tuko ndikni izle. Utopi highways make ukiachwa achika na kama kawaida mtrema chambe lazima ni kujenge mtungu ya saini kahewa safi alafu chini ya mnazi nayo nayo kuwa beba hadi didnis kwenye rotejo ya risto zetu za leo. Ushai piga seti ukajuliza mbona masinya tu wenye waliloba mateo ndio hupigishwa mboka ya masinya asa po spokesperson wao manya naitwa Chalso Wino alisema leo anatupaga tu wase wenye walipataga madimanga jua wase anaga mazogo kibao mse akisha jengwa wera hata omoka kuja wambia oo nataka nini oo nataka nini akisema wale wase hupata masiplas kwenda juu wase wakisha ingia kwenye system kidogo kidogo unasikia gamorua mekama meenda kakula mbuku saya nataka umuongeze chada na apandishwe rank. Nidai watu wote haezi pandishwa rank na lazima kuwa na wasiwanyi watapiga mboka zingine. Wengine wakipiga hizi za masomo. Asa hapo walikuwa na banjere. Akiwa kwa mbulu fulani ya kiulizwa mbona hii Rieng unachukua gatu wasiwanyi wali loba. Lakini inaonekana inaleta zogo na CS Fred Matiangi mwenye last week alisema. Asa hapo wanataka kuchukua wasiwanyi wana more than madimanga. Yani wanyi wali chop them wakiwa kidato. Ndiyo asa hapo force weze kuimprove na wache kuatiaji. Na wanyi wasiwa meshika system. Inaonekana machopi hamna lenyu rada ni kumanje exam ndio uweze kuomoka. Hakuna kitu mama kajana mtie kakwa chana makaldem na saa zingine huwa tukubali kuachika. Riba kaili dipa mtechea mweki kasa kwenye mori anaitwa Freddy aliachwa na galdem wako wake lakini akanoa hata achwa achike hiyo design rahisi. Alienda kwa mdenge na akavunja mbulu ya tenga paluna hakukwamia hapo. Alienda akavunja debe ya paluna 5 bobasa hapo. Mjango alidhani wamboi atamwacha hiyo design na akaenda akamfikisha kwa mboya mori alienda kujitetea kwa jaji kwa kidaimini lishalipa hari so umgalde mwangu lakini wamboi akamwambia atakao nilipa mimi sikudai hiyo design jadiko pia yani ti akaambia ukajana ukiacho achika na no, usitake kulazimisha hizi mashughuli ukajana venye aliona kama nuka aliambia jadiko acha twende tukaroge hii riba nje na utuachilie hiyo design jadiko alichaza kio na akamwambia uende ulipe hii kitu na mwezi just ndio uweze kuachiliwa mama rio mtia kiacho atuachike tuache kulazimisha vitu hii mwaka atuforce. Na kama kawaida tunaongelea zile ukombe zina maana si zile ukombe za the others na leo tunakupea fixture venye zilienda jana. Atalanta walionyeshwa wanga na wakanyolewa na Real Madrid wakinyukua tatu mtunguya za alafu Man City wakanyuka ile timu inaitwa Borussia Mönchengladbach whatever hiyo jina Bex na saa hizo timu zisha qualify. Leo pia kuna kabumbu hatari timu yangu ya nduzi yake ya Chelsea tukikaguza na Atletico kumbuka tuliwanyuka moja tunahitaji tu ingine moja na wasifunge na tutakuwa tusha qualify. Bayern wata kwa nakaguza na lazio mtungu ya zizi unajua ni mashua bet. Siongelele zaidi kesho tuonane ya situ kwa round of 16 Atletico wakiwanjezi. Kapao, kapao, kapao. Tushaka tinga hitu ya design na mtungu ya tunasema shukran sana kwa kuzidi kucheza kia kila pande ya unacheza. Aga, na hitu ya design leo moja safi ni anaku. Anaku ni akuna. Mnyambuliku ama mfano katika sentensi. Manzeve nye dhoku kumedhoka anaku rada yote. Na leo kwenye menjes nimekuwa na mix masterly na kwenye kusafisha kusafisha. Tulikuwa gana mzai himself. Jion kagiri pia menjes ni hatari. Ukitaka kuwa fit kaa imbo giangu. Make sure ukitoka kwa ndakila yako maski hiko. Unaiva fiti juu ya round I chase na mtungu ya Santa na iza na waba. Zikuendidi ni ndo uweza kuwepa mbaga abisi hadi round another.